hujateremka, kuna kilio pale kuhusu mbegu. Sawa. Beye. Mnazungumzia kuhusu bei, si ndio? Kwamba makampuni yanapandisha bei kila siku, eh? Nimeshawapa kazi Toski, watatoa bei elekezi. Na nataka niwaambie tu makampuni ya mbegu, tunawapa ardhi kwenye mashamba ya serikali ili mzalishie mbegu. Tumekubaliana bei elekezi ya bei ya jumla na bei ya rejareja. Kufikia tarehe 20 mtasoma kwenye magazeti bei elekezi ya mbegu za mahindi kwa nchi nzima na kwa kila eneo. Ninafahamu mbegu ya tembo, si ndio? Kuna maeneo mnauziwa mpaka 20,000. Si ndio? Lakini kampuni ya Sitco tulikubaliana bei elekezi haitakiwi izidi kati ya 12,000 mpaka 14,000. Kwa hiyo hawatotakiwa kuuza zaidi ya bei hiyo. Na wanielewe kabisa, nasema mbele ya mwenye nchi rais wetu, sitasita kuwafutia leseni ya kuuza mbegu katika nchi. Wakienda kinyume na maelekezo na makubaliano tuliyokubaliana, wameomba ardhi kwenye mashamba mheshimiwa rais ya serikali. Tumewapa mashamba. Tunawawekea miundombinu ya uzalishaji ya umwagiliaji ili waweze kuzalisha mbegu wauze kwa bei tunazokubaliana. Na wewe agrodila ambaye tumekupa leseni, na bahati mbaya unaweza ukawa na leseni ya biashara, mimi nikakufutia leseni ya kuuza mbegu, inakula kwako. Kwa hiyo ukienda kinyume na bei tunazotangaza tarehe 20 za bei elekezi za mbegu, na nitumie nafasi hii kuiagiza kampuni ya Sitco, nimeshaongea nao mara mbili, watoe kwenye magazeti bei elekezi kama tulivyokubaliana. Na bei elekezi na ma-DC mjue, tutawaletea waraka. Mna haki ya kutembelea maduka yote. Yoyote ambaye atauza kinyume na bei hiyo, muyafunge hayo maduka. Hatutaruhusu kumnyonya mkulima. Hiyo ngoma imeshapita wakati wake. Asanteni sana.